Bila shaka, karibu katika sehemu ya pili ya majadiliano haya ambapo tunazidi kuangazia Rigathi Gachagua, naibu rais, ambapo ameomba msamaha, akimomba msamaha Rais William Ruto na viongozi wale ambao wako pale katika bunge kwamba waweze kumsikiliza. Lakini kabla kwenda kwenye kikao ama kuenda kwenye pumziko fupi, Javas alikuwa kitueleza kuhusiana na kauli tatu ambazo anahisi kwamba zitakuwa na msingi mkubwa sana tunapoelekea kesho, ambapo kutakuwa kuna sikilizwa wale mashahidi na pia Rigathi Gachagua atakuwa na fursa baadaye, pia baadaye yeye mwenyewe kuja kulikabili ama kuja mbele ya bunge kuja kujieleza kwa nini hafai kuondolewa. Zile kauli tatu ambazo kwa natueleza misingi mitatu, ukianza na katibu yule katika baraza la mawaziri, ni moja ya zile kauli zako tatu. Ndio kweli kabisa, Yeri, kwa sababu jinsi ambavyo mimi napeana mtazamo huu ni kuwa iwapo bwana Rigathi ataokolewa katika kipindi hiki kabla yeye kungatuliwa, ili kwamba mngatuo huo usiwezeshwe, atafanya kazi vipi katika baraza la mawaziri na katibu wa baraza la mawaziri ambaye tayari sasa hivi ameweza kuapa hati ambayo ni baadhi ya hati shahidi katika ungatuzi huu. Pili, baadhi ya mawaziri ambao wameunga mkono hadharani msukumo huu wa kumngatua. Pili, yeye mwenyewe tunajua kwamba sasa hivi changamoto kubwa sana. Iwapo baraza la mawaziri litaitwa leo, je, ataenda ahudhurie? Na asipohudhuria atakuwa amekiuka executive order na sheria ya nchi katika majukumu ya naibu wa rais. Jambo lingine ni kuwa katika chama cha UDA atatekeleza majukumu yake aje kama mwanachini wa kiongozi wa chama. Sasa hivi kuna mvutano kati ya yeye na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, ambaye pia kuna hati shahidi ambaye atajiwasilisha nayo mbele ya bunge na seneti kwa jumla dhidi ya bwana Gachagua kwa mvutano kuhusiana na masuala ya ugatuzi. Nakumbuka katiba inasema kuwa ni lazima kuwepo na uhusiano wa karibu lakini wa kiheshima kati ya maeneo gatuzi na serikali ya kitaifa. Na kumbuka pia sasa kuna yule ambaye ametoa hati shahidi ambaye alikuwa mkurugenzi wa Kemsa. Kaimu wa Kemsa. Ndiyo. Masuala hayo, kuna masuala ambayo yanaonyesha kwamba kulikuwa na mwingiliano wa majukumu ya maafisa mbalimbali. Na jambo lingine ni kuwa iwapo watarudiana wafanye kazi kwa pamoja, je, kutakuwa na ule uwazi wa kutenda kazi kati ya bwana Rigathi na Rais William Ruto, kati ya bwana Rigathi na baraza la mawaziri? Nakumbuka yeye huwa mwenyekiti wa baadhi ya kamati za mawaziri katika majukumu ambayo mheshimiwa rais ameweza kumpatia, ikiwemo hata ile ya magavana IBEC. Kweli kabisa. Atatekeleza vipi? Ndipo sasa ukiangalia, kwa sababu ya sababu hizi zote na kwa sababu pia chama cha UDA na serikali ya kitaifa ambayo sasa hivi imemsaliti, imemweka msalabani, imeamua kwamba aondoke, kumregesha bwana Rigathi Gachagua atahakikisha kwamba ameyakoroga maji, ameyachafua, na kwamba hakutakalika, na kwamba paa hiyo paa ya UDA itapaa. Kwako wewe unaona uhusiano wake iwapo anabakishwa, maanake wewe ndio ombi lako kwamba wamsaze sasa hivi wasiweze kumbandua kwa sababu ya masuala ya kitaifa, tuangazie masuala ya kukuza uchumi. Lakini pia katika kukuza uchumi kuna siasa, na siasa ndio inakuza uchumi. Siasa zetu ikiwa haziko imara, uchumi wetu hauko imara. Anabaki na nguvu ipi na heshima ipi katika serikali hii ya UDA ama serikali ya Kenya Kwanza? Kwangu ningesema hivi, jukumu kuu la naibu ya rais ni kuhakikisha ametekeleza zile jukumu amepewa na rais. Ndiyo. Iwapo rais ataona ya kwamba kisiasa haitakuwa na haja ya kumngatua kutoka ofisini, unambakisha ofisini vile alibakishwa na bosi yake wakati ilikuwa muhula wa Uhuru Kenyatta, na unabaki tu ukizurura ukifanya kazi yako na mambo yanaendelea, Kenya inaendelea. Unamweka kando na kazi inaendelea. Na hivyo ndio alifanyikiwa. Lakini nikukumbushe kitu. Nikukumbushe kitu mwa kesi.
licha ya kelele, fujo, malumbano, makonde ndani ya nyumba ile ya Uhuruto, hakuna siku Uhuru alifikisha mswada bungeni kutaka hata kumbano. Ruto hajafikisha mswada bungeni. Mm-hmm. Yule amefikisha ni Mutuse. Kwa hivyo yule amefikisha mswada wa kumngatua naibu wa rais si William Ruto. Mm-hmm. ni mjumbe ambaye anaitwa Mutuse ambaye ameketi mahali akaona kwamba kuna mambo mawili matatu ningependa kisiasa kuweza kuleta hoja katika hii bunge na kumngatua bwana Rigathi Gachagua kutoka ofisini. Kwa hivyo masuala ya kibunge na ni mambo ambalo baadaye tutaketi chini na tumuulize rais, kwa nini ulisema kama hutawaifanyia naibu wako madhara ambayo yalikufanyikia wewe wakati ulikuwa naibu wa Uhuru Kenyatta. Mm-hmm. Hayo atakuja kujibu baadaye. Lakini kwa sasa baadaye lini? Ebali siku itakuja. Wananchi tayari washamuuliza. Baada ya Gachagua kubanduliwa? Tayari wananchi washamuuliza. Jambo ambalo ningependa kumuhimiza rais na kama ni jambo ambalo lazima alifikirie na kitilie maanani. Kwa sababu kwa wakati huu unaweza sikiza wataalamu wa kisiasa kama bwana Java hapa wakikupa vile ukigonga Rigathi ukifanya namna hii ataenda lazima umkanyage chini paka afifie. Mm-hmm. Mkifanya masuala kama hayo katika msimu ambao tulionao sasa wa kisiasa, kwanza mwananchi wa kawaida anashangaa ni kwa nini tunafanya mchezo kama hii, sarakasi kama hizi wakati huu. Iwapo hawa wabunge, na nataka kuzungumzia wabunge, iwapo mtachukua nafasi hii ya kuenda kesho na kuanza hiyo mchendo wa kumtoa bwana Rigathi Gachagua kutoka ofisini kwa kutumia mswada wa impeachment, basi iwe jambo ambalo mnafahamu na mnamakinika ya kwamba mtaanza na Rigathi Gachagua. Pili, mwananchi atasema mwananchi alikuwa anaitisha bwana Ruto angatuliwe. Iwapo mtaonyesha mwananchi kwamba unaweza mngatua naibu wa rais kwa kutumia wajumbe peke yake bila kwenda katika nyadhifa nyingine, basi pia mwananchi atasema tunataka watu wengine watolewe pia. Mm-hmm. Tatu, itakuwa ni wao wajumbe wenyewe, kwa sababu tayari kama utaonyesha kwamba mna haja na haki ya kuweza kutoa mtu kutoka ofisini, tayari mwananchi amekuwa akiuliza, je, hawa wajumbe tutawarudisha nyumbani namna ipi? Kwa hivyo tayari mimi nitakueleza ya kwamba ukiwa kama ni mtu ambaye unataka kuweka tahadhari ya kisiasa, kuhakikisha kwamba mmengatua Rigathi Gachagua kutoka kwa ofisi ni kuanza kuandika ile inaitwa political obituary. Kwa sababu wote tayari safari ya kungatuliwa haitangoja paka 2027, itakuwa tumalize na Rigathi Gachagua, tutafute ule wa pili wa kutolewa ni nani. Na hiyo ndio itakuwa mtindo na hatutafanya maendeleo yoyote nchi hii yetu ya Kenya mpaka wakati watu wote wametolewa. Ingekuwa ni hoja vyema kwangu, kwa sababu wananchi wote sasa wameketi wameona Rigathi Gachagua ameenda na naibu wa rais mtu mdogo bwana. Naibu wa rais akiketi amesimama kanisani na kusema nimeomba msamaha si jambo dogo. Ndio. Na iwezi kuwa sisi tutaketi kama wananchi tukiketi tukiona viongozi wakichukua nafasi kama hii kwenda kugadhibu mtu ambaye amechukua nafasi ya kuomba msamaha mbele ya bibi yake na watoto wake, kwa Kenya, nchi yetu ya Kenya yote kwa jumla. Si vyema basi, itakuwa tunajichukuliaje kama viongozi? Tutakuwa tunajichukuliaje kama wananchi wa Kenya? Mm-hmm. Kwangu mimi nimeona ya kwamba nafasi hii imetupa kama wananchi ya kwamba tumeona iwapo kutakuwa na mtu ambaye hafanyi mambo vile inahitajika katiba, ndio wabunge kumbe wako na nguvu ya kuweza kuanza kumngatua. Mm-hmm. Hiyo haitakuwa tunajua inaweza fanyika, sasa tumejua inaonekana. Lakini kwa hivyo ni muhimu sasa hatutawai tena kama wananchi kwenda kwa streets kwenda kuimba haki yetu. Iwapo linajulikana kwamba mbunge anaweza keti chini na wenzake waandike majina yao na wangatue kama naibu wa rais, wangatue kama ni cabinet secretary, wangatue principal secretary na wangatue hata rais mwenyewe. Huoni hii ni wakati mwafaka wa bunge pia kujiregeshia hadhi yake, hususan baada ya kufanya kukosolewa pakubwa na Gen Z, hususan tukirudi katika wengine wanahisi kwamba bunge lilistahili kumuondoa Mithika Linturi wakati alipokuwa anakabiliwa na zile madai ya kuhusika katika mbolea ile hushe. Suleiman, kungatua Rigathi Gachagua haitaleta hadhi kwa wabunge. Mm. Wabunge walipoteza hadhi kila wakati tunapozungumzia masuala ambayo yanaonekana peupe. Kuna ufisadi eneo hili, kuna jambo ambalo halifanyiki vyema, shif na shaf, watu wanakufa, watu wanaumia, na wabunge wako pale wanangoja kesho ukiulizwa kesho mswada upi ambao wabunge wameketi wanalingojea kulizungumzia, wakati tumepitia weekend mzima watu wakiumia kwa sababu ya huduma za afya.
jambo ambalo mbunge atakwambia mimi nangoja kumwa Gachagua. Tayari hapo tuko na watu ambao hawajielewi, hawaelewi mwelekeo wao na kwa nini walipewa hiyo kazi ya kuwa viongozi. Kwangu mimi hii sio nafasi ya mwanasheria yote kusema ya kwamba anajirudisha katika macho ya mwananchi. Hapana. Ile jambo ambalo litamrudisha katika hekima yetu na tuketi tuone kwamba hawa wabunge wanatusaidia sisi ni iwapo watachukua nafasi hii kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanalegea wanaleta ulegevu kazini ambayo ni masuala ambayo yanahusu wao wametolewa kazini. Na iwapo kama itakuwa ni zaidi ya hivyo mimi nitakaa na wale majenzi na nikubaliane nao. Kama ni hivyo wote waende. Kwa sababu kama hawatatusaidia kusaidia mwananchi wa kawaida apate zile huduma ambazo anahitaji kikatiba basi wote waende nyumbani. Wote waende nyumbani. Yeri, unajua bwana Mwakesi anazungumza vizuri sana. Na masuala ambayo pia anagusia ni masuala ya kina na yenye umuhimu wa kitaifa. Ndiyo. Lakini mada hizi ni tofauti. Kuna masuala ya sera, kuna masuala ya taasisi za kiserikali, kuna masuala ya kikatiba na afisi ya ngazi ya juu ya naibu wa rais na majukumu aliyotwikwa na katiba na jinsi ambavyo anastahili kuendesha shughuli zake peupe kwa macho ya wananchi na macho ya kisheria. Ndiposa, kuna wale ambao mtazama wao wanasema kuwa jambo hili la kumngatua naibu wa rais ni jambo dogo sana. Ndiyo. Tusije tukasahau kwamba maji ya kifufu ni bahari kwa chungu. Inaweza kwa mtazama wengine kwamba ni jambo dogo, lakini jambo kubwa sana katika misingi. Kumbuka mfumo huu, katika katiba hii tunangalia mfumo chini ya utawala wa sheria. Demokrasia tunayo ni demokrasia ya chini ya mfumo wa sheria. Na katika kuweza kuafikiana kimawazo na bwana kakangu Mwakesi, nasema hivi kuwa swala la bwana Rigathi Gachagua naibu wa rais kukosea katiba na kuvunja sheria lishughulikiwe kikamilifu. Kama ni kungatuliwa, iwapo kuna udhibitisho wa madai hayo, angatuliwe. Maswala ya sera ambazo zinatekelezwa, kwa mfano social health insurance fund, maswala ya JKA pia yapigwe msasa hadharani, yashughulikiwe kikamilifu, kwa sababu nchi hii wananchi ndio watozwa ushuru na ndio ambao lazima waulize maswala muhimu sana. Jinsi ambavyo wananchi wameshughulika katika swala hili kwa sababu ya kushughulishwa, kwa sababu ni katika ibara ndogo, ibara ya katiba, ibara ya 10 ibara ndogo ya pili, na pia ibara ya 118, swala la uhusisho wananchi ni muhimu sana. Kuna wale ambao wameenda wakavuruga na kuyatupa na kuyakata makaratasi, na kuna wale ambao wameweza kupiga kura, kuna wale ambao wamesema kwamba tunapinga, kuna wale ambao wamesema kwamba tunakubali ni lazima afurushwe. Hiyo yote ni uhusisho. Wamejishirikisha katika dhana hii na mada hii na mswada huu muhimu sana. Na kwa hivyo bunge litazingatia zile hoja ambazo ziliandikwa barua, zile barua ambazo ziliweza kuandikwa na kuwasilishwa kutoka kwenye maeneo bunge kwa bunge. Sauti zilizopazwa, wale ambao walipinga na wale ambao walikubaliana nayo. Mwishowe, nakumbuka nikianza katika utangulizi niliuliza swali hili muhimu. Je, ibara zote za katiba ni muhimu? Mapendekezo na makusudio ya katiba, kwa mfano, iwapo rais, naibu wa rais ama waziri amekiuka katiba na sheria na anastahili angatuliwe kupitia mwelekeo huu. Je, ibara hizi na mwelekeo huu na makusudio haya ni ya kinadharia tu ama ni jambo muhimu sana ambalo chini ya mfumo wa sheria utawala huu lazima tuangalie kwamba tuweze kuangalia kila jambo na kila lengo kando kando lishughulikiwe. Na ndipo nasema kwamba zile dosari na shughuli ambazo zilizopo katika swala la shifu ni lazima zishughulikiwe kwa manufaa ya mwananchi wa Kenya. Unadhani hata atakapomuondoa Rigathi Gachagua anayemchagua kuja kumrithi ndio inamaanisha kwamba atakuwa na nyumba ambayo iko imara zaidi? Kwa sababu kuna wale wanahisi kwamba shida si Rigathi, shida ni rais mwenyewe. Shida sio rais, shida si Rigathi, shida ni siasa na
hali ya utawala, jinsi ambavyo katika demokrasia hii tumechukulia na kuendesha siasa zetu. Matini ya Kenya ya siasa ni swala ambalo linazidi kukanganya na wakati fulani hata kuudhi. Jinsi ambavyo wanasiasa wanacheza na kutumia lugha katika siasa na siasa zao, nadhani kwamba matumizi ya lugha katika siasa na taashira hizo zote ni masuala ambayo inastahili kuvutia wanaisimu, watafiti, wanahistoria waweze kuchunguza na kuangalia kwamba jinsi wanasiasa wa Kenya katika kanda ya Afrika Mashariki na hata Afrika, bara la Afrika lote, wanavyocheza na lugha na kujitetea pale ambapo hata mtu yote ambaye ashaingia katika darasa lolote ataona kwamba huyu amekiuka maadili ya uongozi na ameweza kuvunja sheria, amekiuka katiba na hatua zinastahili kuchukuliwa. Ni masuala ambayo ni lazima tuyachukulie kwa uzito. Sasa hivi kifua changu karibu kinapasuka kwa kuudhika na jinsi ambavyo siasa zetu zinachezwa. Tucheze siasa ambazo zinainua nchi na kutupeleka mbele, ambazo hazimdunishi mnyonge, ambazo na sera ambazo kwa mfano sio sera ambazo tunataka ziwe tu kwa jina lakini zinatekelezwa kwa manufaa ya kila mtu. Ndiposa ninasema hivi kwamba swala la Bwana Rigathi Gachagua ni tofauti na sera, ni tofauti na taasisi za kiserikali na majukumu yao. Kila jambo lishughulikiwe kitofauti hadi hatima yake. Asante. Rais anapoenda, manake tuna uhalisia, hata tukasema kwamba hutaki, lakini iwapo Rigathi anapoondolewa hadi mwisho, unadhani nani ataweza kuvivaa viatu vyake na kuhakikisha kile unachokitaka wewe kama mwakisi, kwamba taifa lisongeze sera hizi na hizi na hizi ziweze kuafikiwa? Nadhani katika uongozi uliopo wa Kenya Kwanza, nani atakuwa bora kuvaa viatu vya naibu rais na tusongeze agenda ya the plan iweze kuafikiwa? Suleiman, unaniambia nijibu kama mwanasiasa. Sasa nijibu kama mwanasiasa. Katika kisiasa kawaida itakuwa bwana naibu rais iwapo atang'atuliwa, ni muhimu sana Rais Ruto achague mtu kutoka eneo la Mlima Kenya na haswa Mkikuyu. Tusiweke mambo tofauti. Lazima iwe ni Mkikuyu kutoka eneo la Mlima Kenya, kwa sababu ya kwamba hatuwezi futa yale yaliyotokea mwaka wa 2022. Jamii ya Kikuyu ilipeana kura karibu yote kuhakikisha ya kwamba Rais Ruto amekalia kiti hicho. Kwa hivyo kusema ya kwamba kwa sababu Rigathi Gachagua alikuwa ni mtu anatawanyisha nchi, sasa nitaenda nitafute mwakesi kutoka Taita Taveta nimweke naibu ya rais, atakuwa amenoa kisiasa. Kisiasa ni vyema achague mtu ambaye atakayemweka hapo atahakikisha kwamba yeye anaweza baki na kura kidogo tu chache ambazo zitakuwa zimesalia za kumbakisha katika kiti mwaka 2027. Na huyo kwangu mimi, bila uongo na bila kubabaika, ninaona yule ambaye anaweza mfaa zaidi lazima awe mtu kama Moses Kuria. Kwa sababu Moses Kuria ni mtu ambaye hakuna Mkenya atataka kumuona amepanda juu kwa rais. Kwa hivyo kila mtu atahakikisha kwamba Rais William Ruto abaki kuwa rais wa nchi ya Kenya. Kwa sababu mkicheza kidogo hivi inaweza kuwa ni bwana nani, Moses Kuria. Na hiyo inamaanisha nini? Nikichagua Moses Kuria, wabunge hawatafanya impeachment motion. Kwa sababu wakinimpeach mimi kama Rais William Ruto, watapata Moses Kuria. Nani anataka Moses Kuria kama rais? Kwa hivyo kwangu mimi naona ni kwamba ni rahisi sana yeye kuchagua bwana Moses Kuria awe naibu wa rais baada ya iwapo Rigathi Gachagua atang'atuliwa. Lakini nataka tena kurudia hapo na kusema ya kwamba haya mambo Javas anasema ya kwamba tuweze kuweka kando masuala ya kisera na masuala ya kisiasa, wacha nisikudanganye. Mkenya pahali ameketi saizi anapotusikiza sisi, ile jambo anataka kusikia ni nini la muhimu katika nchi yetu ya Kenya. Na kwangu mimi la muhimu zaidi ni kwamba iwapo kama viongozi wa bunge kesho wataamua siasa ndio muhimu kuliko mambo yote mengine, mwananchi, na narudia tena, mwananchi atahitaji siasa imtolee zile shida zote ambazo anazo sasa. Na kwangu mimi jambo la kwanza, utaona watu wakiingia maandamano Jumatano au Jumanne wakiketi huko wakisema tunataka namna gani?
tunataka ya kwamba tuletewa IBC, tuanze kungatua hao wabunge mmoja baada ya mwingine, tuletewa IBC, tuhakikisha ya kwamba wakati tumefanya hawa wabunge wangatue rais na naibu wake, tumepewa nafasi ya kuchagua kiongozi mwingine achukue nchi ya Kenya. Hapo ndo tutaenda. Iwapo tutasema ya kwamba tutachagua kuangazia mambo ya kisiasa, tusahau mambo ya sera. Iwapo kesho itageuka ya kwamba wabunge waseme, tumeandika motion ya kuhakikisha ya kwamba maswala ambayo yanahusu Mkenya na tufanye public participation ya kuhusu ishi na sha na kila kitu, tunaweza ona mwelekeo mpya. Lakini iwapo tutabaki kama vile marafiki wa Javas wanataka mambo yao yaendelekee mpaka wangatue bwana na hii, wacha nisikudanganye. Sisi kama wa Kenya tunawangoja. Iwapo hiyo kesho wakiamua kwamba ile muhimu ni kungatua bwana Rigathi Gachagua, sisi tunawapangia wote waende nyumbani kabla 2027. Naam, nirudi kwenye kauli ya nani bora? Manake wametajwa wengi. Jana kwenye gazeti walikuwa takriban 11 wametajwa. Ametajwa Irungu Kang'ata, ametajwa Anne Waiguru, Kithure Kindiki. Sikumuona Moses Kuria, lakini Moses Kuria nimeona ametajwa hapa na Mwakesi. Kwa nini wewe unafikiria nani bora? Rabuka ametupatia nafasi ya kuweza kufikiria na kutumia zetu akili kuweza kutathmini mambo haya. Na tunavyojaribu kuganga yajayo, unajua kwamba sasa hivi tunavyoongea tunatambua kuwa kwa kawaida mganga haagizi tembele au mchicha. Huagiza minofu. Mnofu loagizwa ni kichwa chake Rigathi. Na tayari wabunge wako tayari kunywa supu kichwa cha Rigathi Gachagua. Na watakinywa kesho, na baadaye seneti watakinywa supu kichwa cha Rigathi Gachagua. Ni uhakika sana. Watakunywa supu kichwa hicho. Kwa sababu za kisiasa ambazo haziwezi epukika. Na baadaye akisha ondolewa, iwapo bunge litaamua, kwa sababu mamlaka ni ya bunge, kumngatua na kumweka bwana Rigathi katika kumbukumbu za historia za nchi kuwa naibu wa rais wa kwanza kungatuliwa hata hapa barani Afrika, na atakuwa na nafasi pora chini ya kivuli cha historia hizo, basi tutasema kuwa nani mwingine anayefaa. Rais William Ruto alipokuwa mgombea kiti cha urais alikuwa na sababu zake za kina za kumchagua naibu wa rais Rigathi Gachagua kuwa mgombea mwenza. Baadhi ya sababu hizo ambazo zilikuwa muhimu wakati huo ilikuwa kuwa bwana Rigathi alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kumenyana kibabe, kujirusha kwenye tope na siasa za matope, na kupigana naye rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa anampendekeza Raila Odinga. Hakungekuwepo na mtu mwingine, bwana Kindiki ambaye pia alikuwa amependekezwa, hangewezana kumenyana na kupigana kisiasa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Sasa hivi majukumu ambayo alitakana kutekeleza aliyatekeleza na shukrani akapewa. Na sasa akingatuliwa, je, ni nani ambaye atafaa nafasi hiyo? Hapo awali tulikuwa tumezungumza nikasema kwamba bwana Kuria huenda akafaa zaidi, kwa sababu baada ya kungatuliwa kwa bwana Rigathi Gachagua utahitaji mwanasiasa mwenye miraba minne ya kisiasa, misuli ambayo ni misuli kama ya mazimwi kadhaa pamoja, ambaye ataweza kupigana na bwana Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua hata kuja na utulivu wa malkia katika siasa za kuelekea mwaka 2027. Atakuja kumenyana na kuwa tayari kuchana. Makucha yake yatakuwa marefu, meno yatakuwa makali zaidi ya misumari mipya. Na hivyo basi mtu ambaye pengine huenda akawezana kumenyana na yeye, nikiangalia Profesa Kindiki, mwalimu mwenye ustadi tajika, ana upole wa kuvutia, hadhi anayo na jinsi ametekeleza majukumu yake katika wizara ya masuala ya usalama imependeza na kuvutia kama saruji. Lakini je, anaweza kumenyana na siasa za Mlima Kenya? Sidhani. Anaweza kushawishi Wakikuyu wampigie rais William Ruto kura? Sidhani. Ukimchagua Bi Anne Waiguru, anaweza na atakuwa naenda karibu hivi, anaenda kumalizia hatamu yake ya pili kama gavana. Lakini kuna lile wingu dogo jeusi la kihistoria kuhusu swala la NYS. Huenda mtu akasema kwamba serikali ya UDA na Kenya Kwanza
ni serikali ambayo haitilii maanani masuala ya uwajibikaji. Kwa hivyo hiyo ni wingu jeusi ambalo huenda mheshimiwa rais akataka pengine aliepuke. Kuna bwana Irungu Kangata anatosha. Lakini yuko tayari? Yuko tayari kuacha kiti chake cha gavana, hii ni atamu yake ya kwanza, aje awe naibu wa rais? Bwana Irungu Kangata daktari anatosha mboga na anavutia sana. Ukiangalia jinsi ambavyo ametekeleza majukumu yake kama gavana, ameweza kikamilifu. Anaweza kuwa naibu wa rais wa kutosha. Ni yeye tu ambaye alikuwa na nguvu ya kumwambia rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwamba BBI haiwezi toboa wenyewe anasema. Hapa sasa, chini hawaitaki. Ukitaka mwanasiasa ambaye anajumuisha tajriba, anajumuisha usomi, anajumuisha utekelezaji na wajibikaji wa kweli na haki, na pia anaweza sikizwa na Mlima Kenya, bwana Irungu Kangata anatosha. Asante. Nataka nipate pumziko fupi. Irungu Kangata au Moses Kuria, tutakuja pia kuyachanganua zaidi katika muda usiokuwa mrefu. Tupate pumziko fupi.